Bila kupoteza muda, tunaendelea pale pale tulipoishia katika episode iliyopita. Prince Orisa alikuwa ameota akiwa anataka kukiss na Campbell, yani yule kijakazi wake. Kiukweli ameshaanza kumpenda kabisa na hawezi kupingana na ukweli. Hivyo siku iliyofuata alimfuata baba yake, yani mfalme, na walikuwa na mazungumzo kuhusu mipango ya harusi. Kumbuka kuwa Prince Orisa alitoa barua ya posa ili kumuoa Princess Ichoma, lakini Prince Orisa amefall in love kwenye penzi la kijakazi wake, yani Campbell. Kwa hiyo Prince atasema, mtukufu mfalme, samani sana kwa nitakachokuambia. Kiukweli mimi siwezi tena kumuoa Princess Ichoma, siwezi, kwa sababu kuna msichana mwingine nimetokea kumpenda sana. Ninahitaji niwe na Campbell. Nadhani unatambua kuwa wewe ndio mrithi wa ufalme. Sasa usipomuoa Princess Ichoma, unafikiri ufalme wetu utakuwa katika hali gani? Lakini Prince bila uoga akasema, baba, mimi sidhani kama nahitaji kuwa mfalme. Mimi ninachohitaji ni kuwa na yeye tu. Na maanisha mwambie kaka mkubwa yeye akamuoe Princess Ichoma na awe mfalme. Maana sina chaguo jingine baba zaidi ya kusikiliza moyo wangu unavyotaka. Mimi nampenda sana yeye na nipo tayari kuriski kila kitu katika maisha yangu ili mradi niwe na yeye tu. Lakini jambo ambalo hawalifahamu wa watu wawili ni kuhusu Princess. Yani Princess Ichoma ndiyo Campbell ambayo wanamzungumzia. Kwa hiyo hapa wanamzungumzia mtu mmoja tu. Na wakumbusha kusubscribe tu. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, hii ndio itakuwa episode ya mwisho ya recap hii kali kabisa na ya kusisimua. Anyway, baada ya muda tunamwona Prince bwana alimuita Campbell chumbani. Na bila uoga kabisa mtoto wa kiume alianza kufunguka juu ya hisia zake. Campbell, mimi nakupenda sana wewe. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Na hata ikiwezekana uwe mke wangu kabisa. Unamaanisha unachokiongea? Ndio namaanisha, nakupenda sana wewe. Mimi nahitaji niwe karibu yako tu muda wote. Sasa vipi kuhusu Princess Ichoma ambaye ulipaswa kumuoa? Kuhusu Princess, mimi sihitaji kumuoa kwa maana sina hisia zozote juu yake. Mimi nakupenda wewe tu Campbell. Nakupenda sana. Naomba unielewe. Basi Princess yani Campbell aliamua kukaa kimya na kutokujibu kitu chochote kile. Yani Prince ilikuwa ni kila siku ugomvi tu katika jengo la kifalme. Yani haambiliki wala hataki kusikia story yoyote kumhusu Princess Ichoma. Yeye anachotaka kujua ni kuhusu Campbell tu. Anadai kwamba anampenda sana. Haya bwana. Sasa Princess Ichoma baada ya kuona mpango wake tumekamilika, hivyo aliacha kazi na kuondoka katika castle la Prince Orisa. Na hapa ndipo shida ilipoanza sasa. Prince Orisa alikuwa hawezi kabisa kufanya kazi. Muda wote ana mawazo tu. Hawezi kula. Yani pombe na yeye na pombe. Jamaa anajihisi mpweke sana baada ya Campbell kuondoka mjengoni. Muda mwingi akawa anatumia na bro wake tu. Sasa siku ya ndoa ikafika. Na wakakubaliana kuwa Prince Orisa yeye hatomuoa Princess Ichoma, bali kaka yake ndio atamuoa. Samani sana, mimi naitwa Prince Orisa. Nahitaji niongee kitu. Mimi hapa sitoweza kabisa kumuoa binti yenu. Na maanisha Princess. Ila naombeni munisikilize ombi langu. Mimi nitaomba nimuoe binti yenu mwingine kutoka hapa. Ni kijakazi wenu, anaitwa Campbell. Basi mfalme ilibidi amuulize kaka mkubwa. Kweli wewe umekubali kumuoa binti yangu? Yani Princess Ichoma? Kaka mkubwa ilibidi aitikie na kusema kwamba ndiyo mfalme, nimekubali kumuoa. Sijalazimishwa na mtu yoyote yule. Basi wazee wakapitisha kuwa Campbell, yani yule kijakazi, atolewa na Prince Orisa na kaka mkubwa atamuoa Princess Ichoma. Yani siri hakuna anayefahamu. Wote hawaelewi kwamba anayezungumziwa hapa ni binti mmoja tu, yani Campbell ndio huyo Princess Ichoma. Aya bana. Basi mfalme akaagiza, mleteni Princess ili taratibu za ndoa ziendelee. Aya basi Princess akaitwa na akiwa anashuka ngazi alikuwa anatembea katika mwendo wa madaa na malingo kibao. Anafika paka sebleni. Prince Orisa na kaka yake wakaanza kushangaa. Na walishindwa kuzuia hisia zao kabisa, ikabidi wasimame. Sasa Prince akawa anajiuliza, huyu Princess Ichoma mbona ni Campbell?
mbona amefanana kabisa na Campbell wangu? Aya bana, baada ya sitofahamu nyingi hapa sebleni, yani sitting room, Malkia ikabidi amuulize Princess, eti mwanangu, kwani wewe ndiye huyu Campbell ambao anamzungumzia hawa? Binti akasema, samani baba na mama yangu na kila mtu aliyepo hapa, mimi nilihitaji kuhakikisha kuwa mwanaume anayenioa ninamfahamu vizuri sana, hivyo nililazimika kuwa Campbell ili mradi kuisoma tabia ya mume wangu mtarajiwa. Wazee walibaki midomo wazi. Basi kaka mkubwa ilibidi tu awe mpole, maana ukweli ushafahamika sasa. Basi ratiba zingine zilibidi ziendelee kama zilivyo. Basi Prince Orisa akala goti mbele ya mkwe na ndoa ya kimila ikafungwa kama kawaida. Na huo ndo nakuwa mwisho wa hii recap kali kabisa kutokea Home of Emotion. Msisahau kulike, kushare hii video kwa marafiki zenu, na kitu cha mwisho kabisa kusubscribe, na pia kuhakikisha kwamba unaacha comment na kutuambia umejifunza nini katika hii movie kali kabisa. Ulikuwa na mimi hapa storyteller yako kuniita Nick, mpaka katika vigongo vijavyo. Okay, nikutakie siku njema. Bye bye.